Muombaji mkomavu afurahii muda aliyoomba. You know, sasa haimaanishi tusiombe muda mrefu. Does not mean you should not pray a long time. Muombaji mkomavu. So a matured person hufurahia. Is pleased kusikiwa na Mungu. To be heard by God. Kujibiwa na Mungu. To be answered by God. Na kuyapata majibu akathibitisha. And to receive the answers. Mafarisayo ni waombaji wazuri. The Pharisees are good prayer warriors. Na wanaweza wakaomba muda mrefu. They can pray for a long time. Lakini kwa sababu ya sifa yao Farisayo, hata Mungu hayasikia. But because of the character as Pharisees, God does not hear their prayers. Lakini muombaji mkomavu. But a matured person ata celebrate kusikiwa. Atafurahia Mungu kumsikia. Will be happy for God I'm to hear him. I'm telling you, wengi wanafanikiwa kuomba. Many people sana can pray hata a lot. Masaa saba. Even 7 hours. Even until morning. Lakini si wote wanaoomba wanafanikiwa kusikiwa. Not all who pray are heard.